haja iende kazi. Hey, Brenino, haja umefanya vizuri umerudi. Uchunge boma. Mimi naenda kwa kazi. Uchunge boma. Uangalie hizo kuku usikwa zimezipea chakula. Uangalie chakula uzipee. Alafu Brenino nimesikia. Nikitoka ndio nasikia majirani wanajiambia unaleta hapo wasichana. Brenino unaleta hapo wasichana. Unaleta hapo wasichana. Naomba nikwambie. Sasa tena leo acha nitoke. Alafu tena ulete huko wasichana. Ulete boma. Acha bibi jele zitakuja. Sawa shosha. Haya, usiende vizuri. Ah, shosha ametoka. Wacha ni confirm caroh. Allah. Sasa caroh. Unaweza tokea? Fomu isha jipa, poa poa, weka amu. Shenzi sana. Fomu isha jipa, basi. Hadi kaeleweke. Nasina kondom. Jesu! Wacha nikibie kwa chemistry, uchukue kondom. Tehige bestia jewa, befugua mapema sana, ama video nimechelewa. Kuna CD? Allah. Kuna CD? Allah. Shosh. Allah.